Safi, nimerejea tena mtazamaji wangu popote pale ambapo unafuatilia Double Update. Mimi natumai kila kitu kinaendelea vizuri kabisa. Naitwa Mr. Double J, karibu tena. Hii hapa ni ulimwengu wa siasa, na kwenye video hii nataka tuzungumzie namna ambavyo wamechanganyikiwa kidogo hapa Moses Kuria. Sijajua ni kitu kipi ambacho kinaendelea. Juzi, na kama sio juzi itakuwa ni jana, ndo amekuja na idea fulani hivi ambayo ilikuwa ni idea ya Raila Molodinga, kwamba unajua Mitumba tutakuja kuiban, alafu sisi wenyewe tujitengenezee kiwanda ambacho kitatusaidia kutengeneza nguo zetu, and mwisho siku itasaidia pia vijana kupata ajira. Ina maana kwamba viwanda hivi vitasaidia vijana wengi kupata nafasi kufanya kazi mle ndani na vitu kama hivyo. Ikawa kuna watu wengi sana walimsupport, wakamwambia oya sawa, kama unaona idea ya Raila Molodinga inafanya kazi, mbona usichukue, ni idea nzuri hiyo. And sasa leo kitu ambacho kimeshangaza sana watu ni kwamba Moses Kuria tena amekuja na akasema kwamba medias bwana, unajua mnaripoti vitu ambavyo havipo. Yaani mnabadilisha maneno ya waheshimiwa. Eti media tunabadilisha maneno ya viongozi wetu. Ikawa nimejiuliza maswali mengi sana. Yeye mwenyewe ndo alisema kwamba atakuja kuhakikisha kwamba Mitumba na nini hazitoki nje. Sisi wenyewe tutengeneze nini viwanda ambavyo vitakuwa vina fanya nini, vinatutengenezea manguo, tuna export, tunatoa nje, serikali inapata pesa. Of course hiyo ni moja wapo ya hatua ambazo nchi yetu ya Kenya itakuwa imepiga. Sasa sijajua ni kitu kipi ambacho kimetokea, na kwa upande wangu nimekuja kuhisi kwamba Kuria atakuwa amechanganyikiwa, na pia hataki kuonekana kama mtu ambaye anachukua idea ya Raila Molodinga. Sijua ni timu yake imemwambia kwamba oya, hiyo idea unayozizungumzia ni idea ya Raila. So wewe unapoichukua wanaona kwamba hatuna ideas. Unanielewa? Lakini mwisho wa siku anatamani kutuambia kwamba wataban Mitumba ili waje na njia nyingine ya kutengeneza manguo. Lakini hawezi akatuambia hivyo kwa sababu inaonekana kwamba wanachukua idea ya Raila Amolo Odinga na vitu kama hivyo. Mimi nataka nikuulize swali mtazamaji wangu. Kwa upande wako, unadhani idea ya Raila Amolo Odinga ikitumika na serikali ya William Samoei Ruto kutakuwa na kitu kibaya au itakuwaje? Mimi kwangu nadhani ni sawa. Mwisho wa siku kitu ambacho najua kinawasumbua sana ni Raila Molodinga kuchukua credit, kwamba unajua hiyo idea ilikuwa ni ya Raila alafu akaichukua na vitu kama hivyo. So kitu ni kizuri lakini hawakitaki bado. Bwana, serikali ya William sometimes inanishangaza sana. Vipi, mbona kama idea ni nzuri? Kama ni idea nzuri basi mtumieni. Hata mtu akipata credit ni sawa kwa sababu aliifikiria. Hapo ndo tatizo linaanzia mtazamaji wangu. So sitajua kwa upande wako unaichukuliaje. Wanaweza wakaitumia hiyo idea ya Raila Molodinga au wewe unaionaje? Mimi sawa, waitumie tu. Sidhani kama kuna kitu kibaya. So kwa Raila Molodinga ilikuwa hivi, and nadhani hata wao wenyewe walifurahia idea hiyo. Sema Raila ndo aliwatangulia kwa kutoa idea. So idea ya Raila Molodinga ilikuwa ni kwamba, na alisema bila uoga, and that's the reason why sometimes nampendaga sana Raila Molodinga. Alisema kwamba unajua hizi mitumba ambazo tunazivaa ni nguo ambazo ndio zinatoka nje au zinatoka nchi za nje. And sometimes unakuta kwamba ni nguo ambazo wanavaa kabisa watu ambao tayari wamefariki dunia na vitu kama hivyo, and haikai vizuri kwetu sisi. And mimi by the way nishaye kuzungumza na mmoja wa shabiki wa Double Updates ambaye yuko kule Germany, and alichoniambia ilinishangaza kidogo, kwa sababu aliniambia kwamba unajua hizi nguo sometimes unakuta kwamba ni za watu ambao wameshafariki dunia, and unakuta kwamba mtu ana ugonjwa fulani au alifariki kwa ugonjwa fulani, and mwisho siku unakuta kwamba hizi nguo zinakuja kwa Afrika, ndo mwisho siku unakuta kwamba pia tunaathirika kutokana na ugonjwa ambazo tunazipata kutokana na hizi nguo ambazo tunavaa za mitumba na vitu kama hivyo. And kwa namna moja au nyingine Raila Molodinga alikuwa na make sense kabisa. Hizi nguo ni za watu ambao wamefariki, watu ambao wanatokea kule ngambo. Haujui kwamba mtu alifariki kwa ugonjwa gani, haujui ni mtu gani alikuwa na
tatizo gani la skin na vitu kama hivyo. So unakuta kwamba sisi ndo tunakuwa affected pakubwa sana, na ikana nasema kwamba yeye atakuja kuban hii idea na atahakikisha kwamba kitu ambacho mwananchi wa Kenya anavaa ni kitu ambacho sisi wenyewe ndo tunatengeneza, and mwisho wa siku pia itatusaidia kutengeneza pesa kwa sababu inchi inaweza ikaexport kwa watu wengine. Ni idea nzuri, ni idea kali sana. Na Moses Kuria leo nimeona anabadilika tena, and sijajua ni kwa sababu gani, lakini mimi nahisi ameambiwa kwamba bwana hiyo idea ilikuwa ni ya Raila Odinga, so usifanye hivyo. Naamini kabisa serikali ya William Samoei Ruto hawataki credit iende kwa mtu ambaye hayupo kwenye serikali yao, and wanataka kila credit iende mtu ambaye yupo kwenye serikali yao. Na kitu ambacho najiuliza ni kwamba kama wao wenyewe hawana ideas, na hizi ideas ambazo anazo Raila Odinga zinaweza zikasaidia kwa namna moja au nyingine, ni kwa sababu gani wasizitumie? I think wanafaa wa style up kidogo. Kama kuna idea ambayo waliona kwa Raila Odinga, waitumie faster itusaidie sisi. Issue sio yetu kwamba mtu apate credit. Hapa issue ni mwananchi apate usaidizi, ni mwananchi asaidike. Mwisho siku tuone mabadiliko na vitu kama hivyo. Lakini kama sasa Kuri anakuja kubadilika kwamba yeye hakuzungumza hivyo, sasa anasema kwamba sasa amechanganyikiwa, sikiza, anasema kwamba unajua sasa tutaban Mitumba kama tutakuwa na another option, au kama tutakuwa na idea nyingine ya manguo, kwa sababu tayari washajua kwamba hapa wakibani Mtumba kuna watu ambao wataenda hasara. By the way, kuna watu wengi sana ambao wanafanya biashara za Mtumba au Mitumba, and mwisho siku kama hii biashara itakuja kusimamishwa, basi watu wengi sana wataenda hasara na vitu kama hivyo. Alafu option ambayo ipo hapa ni kufungua kiwanda, kufungua industry ambayo itatengeneza nguo zetu sisi kama za Kenya kabisa. And since wanaogopa kusema hivyo kwa sababu Raila alishasema, wanapiga kona, wanasema kwamba wanatafuta mbinu nyingine. Okay, niko na swali. Ni mbinu gani hiyo ambayo wanataka kutumia kama sio ya kufungua industry ya manguo hapa kwetu nyumbani plus 254? Hakuna njia nyingine. And hii ni kitu ambacho wanafaa waishughulikie. Kama walishamua ni hivyo, wafanye hivyo. Wasione kama unajua Raila alishasema sijui idea ni yake, sijui ni nini. Hapana guys, inabidi tufanyeni kazi kwa wananchi. Tusifanye kazi kwa sababu tunataka kuona mtu fulani si benefit na vitu kama hivyo. Hapana. It's time ya kuona kufanya mabadiliko. And Ledama juzi hapa jana, kumradhi, jana amesema kwamba ana support idea ya Kuria kwamba, au idea ya Raila Odinga ambao amechukua Kuria ya kuban Mitumba na vitu kama hivyo. And anasema pia Kuria kwamba unajua sababu za Wakenya kununua Mitumba au kuvaa nguo za Mitumba ni kutokana na kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu. So unakuta kwamba mtu ana hela kidogo, hawezi akaafford Gucci flani, hawezi akaafford Versace flani, unaona, Amiri flani. So unakuta kwamba anaenda Mitumba, anachukua zile nguo na vitu kama hivyo. So pia hiyo inachangia naweza na imagine, kwa sababu unakuta kwamba sometimes hakuna pesa, na kama kuna pesa inabidi unachukua kitu ambacho kiwango chako kinakubali. Mtazamaji wangu, kwako wewe unaizungumziaje issue hii hapa ya Mitumba? Ni sawa wanaweza wakaiban, au kwa upande wako unaonaje? Kwangu mimi ni sawa wanaweza wakaiban, lakini kama wanaiban wahakikishe kwamba wanaireplace na idea nyingine ambayo pia haitafanya vitu visimame. Watu wa Mitumba wanaweza waka switch kidogo kwa nguo ambazo zinatoka kwenye viwanda vyetu hivyo mpya ambavyo watatengeneza. And mwisho siku nadhani hivi ndio vitu ambavyo tunataka kuona. Unanielewa? Yaani tunataka kuona vitu kama hivyo, si eti kuchukua bilioni 3 nampelekea Martha Koome sijui na kina Philomena sijui na nani pale. Hizo ideas ni za kitambo sana. Fungueni hata kampuni moja kubwa sana hapa Nairobi. Hii ni kampuni ambayo inatengeneza t-shirts kali, inatengeneza suruali kali, longi flani nzuri. And mwisho siku nakuta kwamba watu watakuwa na ease, tutangojea vitu vitokee ngambo ndo tuje tukauze. Hapana, kampuni ipo hapa Nairobi kubwa kabisa, vijana wamepata ajira, watu wanatoka sehemu tofauti tofauti, Nyanza, Western Coast, na wapo wanakuja wanachukua kwa bei nafuu kwa sababu tayari ni zetu wanachukua kwa bei nafuu, wanaenda wanauza, maisha inaendelea, mabadiliko yanaanza kuonekana na vitu kama hivyo. Lakini
kama tutaendelea kudepend kwa mitumba na vitu kama hivyo, nadhani maisha yetu kama Wakenya haiwezi ikasonga mbele, mtazamaji wangu. Nimalizie na hapo, usisahau kuniambia unanitazama kutoka nchi gani. Bendera ya nchi yako ni muhimu sana, nitupie hapo chini kwenye sehemu ya comment. Lakini kama hauja subscribe, hakikisha kwamba una subscribe. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye haujatoa contribution kwa ajili ya studio yetu, nikukumbushe tu haujachelewa. Bado unaweza kufanya hivyo kupitia nambari yangu ya M-Pesa 0745608871, na nitashukuru sana. So far so good, napenda namna ambavyo support yenu bwana inakuwa kubwa kadri siku zinavyozidi kusonga. Acha tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.